kwamba hii watu washuke huwa ndo maana yake ni ile. Itakuwa kuna abiria. Oh no, it's happening now in the ferry. Kuna basi imeanguka. Right now. Right now, it's happening right now. Imebeba abiria, basi imeanguka sasa kwa ferry. Oh God, oh Jesus. Oh. What? Mimi ona, unaona vile mimi nimefeel. Nimefeel nikaona nikapanda hapa juu haraka. Lakini nafai kuweka watu hapa sana. Move. I want to move. Move. Ameenda sasa ameniachaje? Nyuma sana mimi maybe azizi zangu hata zininio pia. Niko nakwambia niko natoka mbio sana. Sasa amemove ameacha gari hapo akienda wapi? Tunaona sasa. Abiria haina abiria sasa. Mimi kuwa hapa acha Mungu. Wacha nikae mbali kwanza. Nasikia nimeshtuka. Nilikuwa na shuku kuna kitu mbaya. Niko na shuku, unaona vile imepanda mbio. Umeona niko na shuku? Nilikuwa nasikia vibaya mahali. Wacha nipark gari mahali nitulie. Nilikuwa na watu. Jesus. Nimekuja kugundua umenileta acha Mungu nikusifu. Sita Mungu mwingi. Wacha tu. Mimi nimeshangaa mbona wanasimamisha watu wakae kwa kuna gari zingine hazina breki nzuri. Kama nikupanda watu wapande wakienda. Waende kimoja. Mimi nimeenda nikaenda kujiingiza tu mahali hata kando. Kwa sababu breki inaweza fail, hata yangu inaweza fail. Inaweza fail wakati wote. Tunaacha yangu imeanza kuleta stima shida gani? Wacha nikae kando. Nasikia nimeshtuka. Mimi. Sasa vile kuna abiria vile sana. Nyamji huko watu wameingia na basi huko ndani wametumbukia. Sasa hivi ende mkaangalie. Hawajui hata hawajui. Wacha nipark tu gari, nasikia nimepanic. Ndio hapo. Nimepanic, nasikia nimeshtuka. Nimeshtuka sana. Acha nisimame tu hapa. Kuna mtu anaweza nisumbua hapa. Tunajua ujua. Yaani basi imeenda. Unaona tu vile imeenda?